baby fault ni yako. Sunge ni nyima tu, wewe ulijua tu keva kona konori. Sijui civiling sickness. Mno wapo ni? Sasa akijua sasa pia mimi naugua katikati ya miguu. Sasa unajua keva ni rafiki yako. Na wewe ulijua ni bewa yako. Yaani sije niende kwa hospitali juu ya keva na wewe mwenyewe unatembea direct. Ho kenda sasa straight tu. Sasa mwe ne huni ni mama nini? Hebu tuende nyumbani. Ungeniambia ungeniambia naugua. Unajua nyinyi wasichana mkipata hizi vitu za civiling coronarias wazi wa affect sana. Mimi sikujua kivaa. Mimi ni siku tatu tu, siku tatu nishapata hii civiling sickness. Nono la honga kanele. Nitapona. Nani nitapona aje ulinipea pesa ungeninyima tu. Vindu vinoni lazima ape umbe. Mambo mwa. Hizi vitu ungeninyima, hata ungeninyima ningefurahia. Naona sasa yona venye nimevimba. Ah, utapo. Eh, hey, handi la hota wewe, wacha kunikuza. Wewe. Ungeninyima tu hata ninge understand. Ukanipea vitu aje. Ah, baby apa. Utapona. Watu wachane tu. Wamanyorie na umwana mwenye huyu manyelo yakenda ngadevaha na pia maska. Anatembea na wasichana wa matanga na wewe unaenda unalala na yeye unaniletea kitu bado na konga. Ah. Tuachane. Pole khanes. Na unanipeleka tu. Sasa unaona tukitemka kwa aka kamutu. Na hapa kwa taracha kana na kuniendeleza anga. Ndio tunaelekea wapi? Ni ndi wangi kwangu. Sasa utulize mingu. Ah, itatulia tu. Unazunguka, angalia usinishike hata na kuongopa. Ah, hapana baby. Ya. Sije. Na kuna kuna mali safi. Ndogo ndogo nyeupe. Wewe umeamua wapi? Walisema tawa ya moto ni moto. Nilienda nikakonga kwa kichaka na hapa nimeleta kichaka kingine nikonge ndani. Ndio nilikuwa nataka aje. Sasa umeanza kuropoka na hata bado hujanijua. Sudulie. Sitaki sina cha hata kukunjua wala kwa nini umeshaniangalia already ukashanijua? Ah, nishakunjua. Hebu nisiangalie. So ni unapelekana wapi? Mali tunataka. Ikuhusu. Ndio nauliza ni wapi juu mimi ndio nimemrendishia nyumba. Eh? Umerendishiwa nyumba? Eh, nimerendishiwa na hapa mimi nilipata hii konoria jisisi. Pepe sudulie. Uliniambia nirudishe penye nilitoa. Na walisema tawa ya moto ni mo. Nilikonga kwa kichaka. Nikakonga kwa kichaka na hapana nimeleta kichaka kingine nikonge ndani. Hii yellow ndio ilikupenda. Eh. Nipone baby. Nimeoni down nimeleta dawa. Ya kuuma. Mimi tuko pale nimetoka kwa nyumba ya nani mnapeleka gonorrhea? Siko wananitibu. Oh, you know alinga si cha kani. Mimi niko na haraka nyumba kini. Ko. Haraka wapi niende? Wacha niende. Wewe ndio umeleta gonorrhea kwa nyumba yangu. Alafu mlikuwa mnakuja kwa nyumba hiyo yenyewe. Mko mnakuja mnaenda wapi? So wewe kwa hiyo yote unatakaje? Nataka mrudi niyo gonorrhea yuko. Mwende mkatibiwe. Si twende kwa kwangu tu. Kanda. Kwake. Huyu ndiye ananitipu, nilipata konoria na hapa nimetafuta mtu mwingine mwenye pia kona konoria anitipu kwa sababu tawa ya moto ni moto. Ukiingiza kwa kichaka, usinilete gonoria kichaka kwa kichaka. Musinilete gonoria stage tu. Tuko rudini tu huko. Tunakondisha. Inji hata haitaki watu nyinyi kama nyinyi. Rudini tu huko. Sawa. Rudini huko. Hata una aibu na vinyo unaikila. Westela sasa. Vinonda tu umejaza huko chini. Tunasema ni nini? Dawa ya moto ni moto. Nani mjikibio kwa mna dawa moto yenu huko? Dawa ya moto ni moto. Nani mtafuta kitu yenye iko na hiyo?